Kwa wiki moja sasa viongozi wa kidini wamekuwa kikutana usiku na mchana kutatua maswala tata yaliyosababisha mgomo wa madaktari kuendelea kwa siku 93 na kufikia leo. The religious leaders have accomplished 99% of the assignment that was given to them. Actually, we have negotiated to the fact that there has been agreement. Maagano hayo yakiwa ni pamoja na kima kitakachoongeza mzigo wa mishahara ya madaktari kutoka shilingi bilioni 10.2 kwa mwaka hadi shilingi bilioni 14.5 kwa mwaka. Pesa hizo zikigharamia 50% ya nyongeza ya mishahara, ambapo madaktari wamepandishwa daraja ya kazi kutoka L hadi M. What the government offered yesterday, the doctors agreed in terms of remuneration. Marupurupu yaliyofikiwa yakiwa ni pamoja na yale ya dharura, ambapo daktari ambaye pia ni mwanafunzi atapata shilingi 36,000 zaidi za kufikisha marupurupu yake kufikia shilingi 66,000. Marupurupu ya dharura ya maafisa wakuu wa daraja ya pili na wataalam hupata shilingi 72,000 kila mwezi. Maafisa wakuu wa daraja ya kwanza na wataalam wa kiwango hicho wapate shilingi 80,000 kila mwezi. Kando na hayo, iliafikiwa kwa madaktari wote walipo shilingi 20,000 kama marupurupu ya hatari wakiwa kazini. We have managed to secure for them a backdated allowances. We have also managed to have them not victimized for not reporting to duty for the last 3 months. Doctor's allowance, and the government said that one it can be backdated up to October 1st last year, or the risk allowance be backdated to 1st of July last year, but not both. Pande zote zikikubaliana kuhusu swala hilo, ila tu hakukupatikana mwelekeo kuhusu stakabadhi ipi itatiwa saini kwanza kati ya mkataba wa kurejea kazini, kutambuliwa na kaunti zote 47 na kutiwa saini kwa makubaliano yaliyofanywa marekebisho, swali ambalo lilifikishwa mahakamani. If all the issues have been agreed, why not sign? If they can sign the recognition agreement, it's a sign of good faith if that one is already completed. Once bitten, twice shy. All they are saying is they want the document properly executed. Inatizamiwa kwa kufikia wiki ijayo, ambapo wahusika wote watarejea mahakamani, mustakabali utakuwa umepatikana na afueni kwa wananchi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.